ni lazima tumpe William Samoei Ruto support rejuvenate economy, uchumi, because uchumi ambao tuko nao uko fragile. Lazima aweke some mechanism in place that will enable him to spur economic growth. Uchumi kukuro kama mboga, pesa siwe kwa mfuko ya watu. Na usiogope kusema hodi kichukua hii loan, hii maneno itakua. Salonga siyo loan, inaweza kutumiwa vizuri. Imekuwa Misri juzi, wamechukua loan ya World Bank, na wanatumia vizuri zaidi. Wana zile express highways, kama ile moja tuko nayo na Nairobi, zaidi ya 50. Na ndio tunataka wa support Sakaja, Nairobi City,